السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا وبعد. Yawezekana nikawa ni mgeni kwako. Lakini kwa walio wengi mtandaoni, mimi si mgeni kwao. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mumekuwa ni umma uliobora, mwaamrisha mema na mwakatazana mabaya. Kuna kadhia inaendelea mitandaoni kuhusu yanayojiri, na hili ni lile linaloendelea katika jamii. Mimi sina lengo la kutaka kukaa upande mmoja nikabaki upande mwingine. BAKWATA ni chombo kina wenyewe. Nasaha yangu, chombo hiki wenyewe wangekaa ukatizama vipi watalitatua tatizo. Lakini kiuhalisia ni utata tayari unajiri ndani ya jamii. Ama kuhusiana na mtu yeyote mwenye kutoa nasaha, ajaribu kutoa nasaha akiwa neutral. Vinginevyo anaweza akajikuta ameingia katika jambo ambalo kwamba linambidi tena arudi kwa Mola wake. Ni sahihi, swala la mtu kurudi kwa Mola wake na kutaka tauba na istighfar ni la kila mmoja, iwe mtu kakosea au hakukosea. Lakini aliyoyatamka Mwaipopo kuhusiana na yule mama, kuna maneno kidogo inabidi amfuate yule mama, amtake radhi. Naomba mumsikilize. Baba, tumpe tahadhari kaka yangu mdogo wangu Dr. Mwaka. Malalamiko kwanza najidhalilisha tu. Yule mwanamke akutuma kwenda BAKWATA, ameenda mwenyewe. Kuna mtu alimuita BAKWATA? Kenda yeye mwenyewe. Amesema yeye mtenda South Africa. Na inawezekana kuna wajanja wameshachukua mzigo ule. Wanabulika nao. Natumai mumemsikiliza. Na kauli yake alikuwa na lengo la kwenda kumtetea mama. Kwa mjibu watukio walivo kuja nalo wao. Lakini hii kauli ambayo ameiongea kidogo, mimi natoa nasaha zangu, angemfuata mama akamtaka radhi kwa yale maneno ambayo ameyatamka. Ni maneno ambayo kwamba yalikuwa hayana nafasi pale, maana yumo katika dhana, inna ba'dhi dhanni ismun. Ni hayo tu ndio ambayo niliyotaka kuelezea. Na saa zangu zimuendee Maipopo na mtu mwingine yeyote ambaye kwamba anaweza kaamua kutaka kutoa nasaha, ajaribu kukaa neutral. Akikaa neutral anaweza akajikuta kila atachokizungumza kikawa ni kaulun sadid. Wallahu almusta'an, wallahu a'lam. Fasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.